Naomba kutumia fursa hii pia kuwaelekeza makatibu tawala wote wa mikoa na wakurugenzi wote wa mamlaka za serikali za mitaa Tanzania bara kutekeleza mambo yafuatayo. Moja, kutowahamisha au kuomba wahamishwe na mamlaka zingine watumishi wanaobainika kuwa na changamoto mbalimbali za kinidhamu ama kiutendaji, na badala yake watumishi hao hatua za kinidhamu zichukuliwe katika ama kwenye maeneo yao husika. Pili, ni marufuku kwa mamlaka za serikali za mitaa kutumia fedha na vifungu vya bajeti ya maendeleo kufanya malipo ya stahili ya shughuli ambazo sio za maendeleo. Yaani, mradi wa ujenzi wa jengo la halmashauri unatumia fedha zile kulipana posho. Hii ninaielekeza kwa makatibu tawala wote wa mikoa na wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa 184 kwamba jambo hili litakuweka mkurugenzi kwenye mazingira mabaya ya utendaji kazi. La tatu, fedha za mapato ya ndani zinazotengwa na halmashauri kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kulingana na madaraja yaliyopangwa zitumike kwenye shughuli zilizopangwa na sio vinginevyo. La nne, ni waelekezi wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa waendelee kusimamia upatikanaji na matumizi sahihi ya rasilimali fedha ili tuweze kuwaletea maendeleo na tabasamu wananchi wa Tanzania. Niwaelekeze makatibu tawala wa mikoa yote wafanye uchambuzi wa matumizi ya fedha za miradi za maendeleo na zile za kutoka serikali kuu na zile za mapato ya ndani ya halmashauri katika kipindi cha kuanzia mwaka wa fedha 24-25 hadi sasa kwa kuzingatia maelekezo niliyoyatoa hapo juu. Hii maana yake ni nini? Kama kuna halmashauri yoyote yenye ubadhirifu na kuna watuhumiwa walioshiriki kwenye ubadhirifu huo, Mheshimiwa Waziri, maelekezo haya ni kuwatambua watu hao ili watuite twende tukatoe maelekezo kwenye halmashauri hizo nyingine